Hodi Swaiba. Karibu. Hujambo? Marahaba. Jamani. Karibu kae. Naona shule imeiva. Hongereni. Lakini mimi nimekuja kuinogesha kwa ajili ya kesho yake. Hii ni junior jumbo account. Haina makato. Itambeba shuleni na atakuwa na akiba itakayomsaidia siku zote. Swaiba, tangu lako. Tembelea Tawini leo kufungua junior jumbo account ya mtoto. CRDB Bank. Tunakusikiliza.